ukienda unasikiza, you know, sometime unaweza mka improvise mnapotengeneza, afu mkija kurudia tena kesho mpige vile ngoma nyingine, hii itakaa huku, hii itakaa huku, hizi ni, lakini ukiwa nao ukisikia tuna hapa ya kuta Thank you.
pale mwishoni pale inapigwa tu inaenda chini chini chini. Sema tunatengeneza vizuri na yeye. Hiyo si nani. Sikere told you too. Alafu yani tunajijua mpaka hapo, lakini hapo sasa tutayunda tena. Bana hii material nzuri hata kwenye play yetu ile inafaa kabisa. Hata mimi nilifikiria kile kipindi kile kipindi cha weekend repostin kwa nini tusipige hii instead. Ya, bote tutaka kukubaliana kwa sababu da ni feel good. Wewe unafikiria wapi? Unafikiri kidogo tumeihamisha sana. Iko kweli pale imelala kidogo pale. Si ndio nakumbuka ndio tulikuwa tunazungumza pale. Kidogo pale sababu melody ya wimbo wenyewe na lakini iko now. Naweza tukapiga hii hapa. Afu wimbo mzuri kwa sababu hata watoto wengi wanafuana. Na huyu mtoto na huyu nataka vitu vya watoto. Okay, tusha tengeneza hii scene kama sio Norway. Yeah. It's better to...